Niaje YouTube. Sasa leo niko very excited. Nafikiri you can tell kabisa kwamba niko very excited, na kitu ambacho naenda kukufundisha hapa leo ni kitu ambacho kitabadilisha sana mtazamo wako kati yako wewe na wanawake, na utaelewa kwa nini wanawake walikufanyia walivyokufanyia, sababu wanafanyaga hivi. Sasa kabla sijakwambia hii video inahusu nini, naomba kama ndo first time unajua hii channel, vunja hiyo button ya subscribe. Naomba ukanyage hiyo button ya notification bell upate notification ili video nzuri kama hizi zikitakapotoka uwe wa kwanza almost kupata na kusikia. Shout out to all the subscribers, watu wote ambao wanaendelea kusupport hii channel, watu wote ambao wamekuwa pamoja nami toka hii channel naanza, toka iko ndogo mpaka leo. Tuna watu takriban 700 ambao wanafuatilia hizi content. So leo nataka nikwambie ni kwa nini usiwape attention ya bure wanawake. Okay, sasa hii probably hujawahi kusikia popote, hata huyo kocha wako wa mahusiano hajawahi kukuambia, ni kwamba wanawake wanaishi kwa ajili ya attention kutoka kwa wanaume. Chochote ambacho anakifanya mwanamke ni ili apate attention ya mwanaume. Utamkuta anang'ang'ana kuongeza matako, utamkuta anang'ang'ana kupaka mascara, anapaka makeup, anaongeza vitu kwenye lips zake, utakuta anachonga uso wake, anaenda kwa madaktari bingwa kuongeza vyote hivyo ni ili wanaume wamuone. Ndio sasa kama hujui, attention ni kama madawa ya kulevya kwa mwanamke. Yaani akipata attention ya mwanaume anafurahi. Ndio maana wakati unakuta let's say una demo anapita, kuna madereva toyo hapo, afu madereva toyo karibia wote wanamwambia stops, ile wanampigia kelele, afu anakuja kukwambia ninachukia madereva toyo pale, wananipigia kelele. Wewe unaamini kwamba yani mwanamke hapendi kupigiwa kelele, lakini kitu ambacho hujui sasa na inabidi ujue sasa hivi ni kwamba wanafurahia sana. Kwa nini? Ile inamwambia inampa kitu inaitwa validation, inamvalidate, inamwambia wewe ni mzuri. Unaona wanaume wote wanakushobokea, si ndio? Probably ataenda hata kwa shoga yake, amwambie shoga, nimepita pale kwa wale madereva toyo, yani wote wamenichangamkia, wananipigia miluzi, afu hata sijaona mwanaume pale, si ndio? Sasa kitu ambacho mwanamke hata akatae kutoka kwa mwanaume ni free attention, attention ambayo hajaifanyia kazi. Attention pekee ambayo mwanamke anaithamini na ataipigania ni attention ya mwanaume ambao ni ngumu kuipata. Kama wewe ndo bad boy kama sisi ambao simu yake hata iite mara 10, kama tuko busy na mambo yetu, tuna focus na mambo yetu. Kama wewe ni bad boy ambao hutumi message ovyo kumwambia good morning, unafanya nini, umekula, sijui pole, jitahidi uende hospitali, kama attention yako ni ngumu kuipata, tuassume kwa nini Mondi anapendwa. Unafikiri kwa nini Mondi wanamkubali madini kibao? Ni kwa sababu sekunde moja ya Mondi, kuna wanawake Tanzania hii watakufa hawajawahi kupata hata dakika moja ya kuzungumza na Mondi. Attention yake ni very very expensive, si ndio? Ili kuipata attention ya Mondi, mwanamke inabidi afanye kazi ngumu mno. Hivyo basi, kama unataka kuwa bad boy, kama unataka wanawake wakupende, usiwarahisishie, usiwape free attention, si ndio? Sasa umeshajigundua kwamba wanawake, attention kwa wanawake ni kama madawa ya kulevya, let's say ni cocaine. Yani wakipata wanafurahia, wanaenjoy. Ndio maana basi utakuta amebana matako ili matako yaonekane, mwanaume angalia. Hata utakuta amenyanyua chuchu hizi, hata kama zimelala ameziweka kwenye bra vizuri, zinaonekana zimesimama hivi ili mwanaume akimwona angalie, na wanakuwa wana scan. Kwa sababu gani? Imagine wewe ni mwanamke alafu hakuna mwanaume anakushobokea. Yani hiyo ina dampen her self esteem, anajisikia vibaya mwanamke akiona kwamba hakuna mwanaume anamshobokea. Kwa wanawake wanaishi kutokana na attention ya mwanaume. Sasa kuna majamaa ambao tunawaitaga mabita orbiters, au majamaa ambao wao wanashoboka kwa wanawake, wanashobokea wanawake wakifikiri nikimpa muda wangu mwanangu, nikimpa hela, nikimpa time yangu, nikimpa kitu anachokihitaji, basi atanipenda mwanangu. Yani ule demu akipiga tu napokea, namchatisha usiku, nampigia simu, naongea naye, hata akatae attention yako ya bure. Kwa nini? Inamvalidate. Yani ni kama unampa more cocaine, unampa more crack, anafurahia attention kutoka kwako hata ikataa, si ndio? Lakini kama unampa attention yako, unampa muda wako, unampa energy yako, unampa nguvu zako, in hopes kwamba ipo siku nikimpa attention atakuja kunipa pusi, au atakuja kunifungulia mapaja, atanivulia nguo, you're wrong. Na ndo sababu sasa nakwambia, ndo sababu ya kwa nini mpaka leo hajakupa mzigo, ni kwa sababu attention yako akiitaka
anaipata. Sio ngumu, si ndio? Akituma hey, saa hiyo hiyo pa hey, unaendeleaje? Niko poa. Unaenda kutafuta story huko. Sasa unajua jana nimekutana na wewe sehemu fulani. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa tu napita. Ndo maana basi. Yaani nitaka nikuambie unaelekea wapi? Sema nikaona watu ni wengi. Yes, unafanyaga hivyo. Tunafanyaga hivyo. No. Akiwa hana story, wewe ndo unampa story. Ukiwa uko busy, ukiwa uko free, unachukua simu unasema ngoja nimpigie yule dem nimekutana naye jana. Nikimpigia, nikipiga naye story vizuri, nikijieleza vizuri, basi atanipenda. Ataniona mimi tofauti na yule bwana wake au yule ex wake ambaye alikuwa yuko busy kila saa. Actually, kwa nini alimpenda ex wake ambaye alikuwa yuko busy kila saa, hamjali, hampigii simu, hajibu message zake, hamjulii hali? Kwa nini alikuwa anampenda yule ex wake? Sababu ni moja, ni kwamba huyo ni jamaa ambaye attention yake ni ngumu kuipata, ndio maana alikuwa anaithamini. Akipata hata dakika 5 za huyo jamaa anafurahi sana. Yeye ndo demu unamkuta yuko kwenye text, anamwambia mbona unitumii message? Yaani siku nzima napita kweli hujanitafuta fulani. Kwa nini unanifanyia hivi? Huyo ndo jamaa ambaye mwanamke ana care kwa sababu attention yake sio free. Huyo ndo tunaitaga ni alpha. Huyo ndo bad boy. Huyo ndo jamaa ambaye wanawake wengi wanamtaka. Kwa angalia, assess. Attention yangu ni bure? Mwanamke akitaka attention yangu anaipata kiurahisi? Mwanamke anapenda mwanaume ambaye amempambania. Ndio maana wanaume walioolewa wanakuaga ni rahisi kupata madem. Kwa nini? Mwanamke anatamani ajue kwamba nimemuoa huyu mwanaume, nilimpambania, nilimtoa kwa shoga yangu, nilimtoa kwa yule mwanamke. Huyu mwanaume niliteseka kweli kuipata. Wanawake hawataki mapenzi ambayo yako hapo, yani akitaka anayapata, kwa sababu wewe attention yako ni free. Anakuchukua, anakutunza, anakuweka around. Utakuwa ni status vio, utakuwa ni jamaa ambaye akiwa free, akiwa hana kazi za kufanya, wewe utakuwa unamchatisha. Sasa ukishajua hii siri utabadilika. Na kama kuna kitu umejifunza, naomba uniambie kwenye comment. Naomba uniambie bro, kuna kitu nimejifunza leo, kuna kitu nimeondoka kwenye hii video yako, sababu najua kuna namna hii imebadilisha sana mtazamo wako na wanawake, si ndivyo? Na pia niambie kwenye video, kwenye comment kwamba unatamani kujua nini. Kipi next time nizungumzie. Peace.